kitu hapa. Mm. Unaona yule jamaa mwenye nilikuwa nakwambia? Jamaa mgani huyo? Sio mwenye uta train na yeye. Wewe umjui? Mwenye ulisema alikugonga. Eh, huyo. Mm. Huyo jamaa alinigonga bana. Nilikoka hapa tayari mpaka nikazikia niko na homa. Sasa niko na homa. Sasa mimi nataka nikupatie kibarua. Eh? Kibarua. Eh, kibarua. Si mimi najua kwenye nyana train yanga kama yuko ziwezi. Yes. Nataka uende huko mpatie tu hebu ngoja. Kibarua. Na si unajua mimi ni nani? Si unajua mimi ni nani? Eh, najua. Alafu. Hata naweza kupatia hapa hivi pesa. Ah. Acha nifanye kazi ndio nikujie pesa yangu. Kwa hivyo nikuaminie, si ndio? Ai. Kwa nini bado unanitout? So nataka tu ufanye kitu kazi moja safi sawa. Eh? Wewe jamaa hizi zenda mvunje kidole? Mhm. Kidole ni kitu kidogo. Na uwa. Ah, usiuwe. Unajua ni usiuwe. Huyu ni best yangu hapo tunalala. Nataka nimalize. Nataka tu discipline. Hata tusumbua. Nataka tu discipline, eh? Mm. Nataka tu muonyeshe toka discipline. Nimpatie discipline. Eh, hata kama ni kidole utamvunja. Mm. Achana na mimi. Hiyo siku sio atalimwe. Ama nimalize jijo moja tu peke yake, moja tu. Sawa, kama itavura ni sawa. Nataka tu nipatie tuonyo, eh? Yes. Tumeelewana? Sasa tushaelewana. Sasa ndio nipatie direction. Yes. Direction. Enda hivi. Si nitafute kwa simu. Ama kuna haja sio mbali na hapa hivi. Sio mbali. Fanya hivi. Ah. Unaona hii njia? Yes. Fuata hii. Hii njia. Yes. Fuata tu vizuri. Yeah. Kitu kama 50 meters. Alafu on your right. Hiyo kona. Yeah. Yes. Si udanda sio tunalofika kona. Niache ya kwenda niingie. Yeah, unaingia. Yes. Bwana train hapo. Kama yuko kwa dojo. Hey, sawa. Yeah, yeah. Sasa nitakufanya tu moja. Kazi nyingine tu moja sasa. Sai sai. Najua sai hapo hapo. Sasa ni sangapi kwa simu yako? Ah, ni mapema. Sawa. Mimi nakwambia. Sasa mimi naenda hivyo. Ukimaliza utanipigia simu sawa. Sasa nakushtua. Okay. Sawa, bye. Poa. Ah, poa hapo.
Niaje? Ah, hii sana. Hii. Dada. Unafanya mazoezi ukisumbua watu sana. Nimesumbua nani? Una unasumbua rafiki yangu. Rafiki yako? Subua amuka. Amuka. Amuka kwa nini? Amuka tafadhali. Siongeangi na mtu kama ako chini. Kuna shida. Amuka. Ama unataka kujifanya wewe ndio rubi? Rafiki yako mwani. Ujui mwenye umesumbua? Si niko hapa peke yangu. Unajua Kelvin? Kelvin. Kelvin, yeah. Kelvin, our captain. Namfahamu. Mbona unamsumbua? Kumsumbua aje? Boss. Kwa last one. Amekutuma aje? Nikisikia tena. Utafanya aje? Angalia hii sura. Ni sawa, naiona. Angalia kabisa. Kabisa. Kelvin amenuea ametuma kwangu. Tumefikishana hapo na yeye. Unauliza? Lazima niulize. Nitakufanya hivi. Kama hiyo chupa. Hivyo. Wa. Yesi ndio nangoja. Hivyo uko sawa? Mimi niko sawa, niko ready for anything. Good. Umetumwa? Enda muambie simu wapi. Sawa. Unanisikia? Sawa. Boya.
Hello boss. Uko wapi? Eh. Yo base yako. Sawa, sawa. Nakuja hapo. Sai. Dakika moja tu hapo nakuja ningoje hapo. Hai. Nakuletea information. Kelvin. No one will play with me. Alinipiga nikiwa mgonjwa. Leo ni siku yake. I hope information. Tunaweza kaa chini tuongee. Ama. Njoo ni mambo ya kukaa chini. Nimejaribu hiyo kazi. Iko sawa? Nimejaribu. Ati umejaribu? Wapi pesa yangu? Pesa. Nimefanya kazi. Ishaisha. Wewe usitake kujua. Si nimefanya kazi. Sasa itabidi basi nikutumie kwa simu. Tuma, tuma. Kwa hivyo kazi nishamaliza. Si unajua nilikuambia mimi ni nani? Umemvunja kidole gani kwanza? Umemvunja kidole gani? Ya left. Kwa hivyo akako? Ah, shamaliza. Nilikuwa nataka nimalize hiyo jicho moja lakini kamhurumia. Umefanya kitu poa. Sasa alikutumia tu pesa. Atuma, tuma kwa hiyo namba yangu yenye inaisha na 02. Hiyo. Hiyo ndio ya biashara. Lakini hiyo nyingine usitume. Iko na mafulisa. Sawa, najua. Hey, najua. Kenya yetu man. Najua. Kenya imekuwa ngumu. Ngumu bwana, Kenya imekuwa ngumu uongozi. Tuma, tuma bwana. Mimi kama mbona confirm your message? Kwa sawa. Ah, yeah, yeah. Kama umemweka umemweka imesoma Cobra, Cobra Masibo. Yeah. Check. Kama umenifanyia biashara tu safi. Mimi nishamaliza. Acha mimi nijipe shughuli. Sasa waenda shughuli zako. Kazi iko sawa. Sasa inaweza bounce mbele ya watu. Ah, uko sawa. Hata saa haizi kuwa mali anafanyanga hizo vitu zake hapo. Sikia. Haizi fanyia hapo. Sikia. Si ati ile siku ati aliniweza. Nilikuwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa? Na ile teka alinipiga kaniongezea homa. Sasa ndio maana nikupatia hiyo biashara. Mimi nimejaribu na yeye nikajaribu nikavunja, nikamaliza kazi nikamaliza. Mimi sasa kujaribu, wewe sasa mmemweza. Si biashara imeisha? Ah, kazi nishamaliza iko sasa. Sasa ulikuwa unaendaje sasa? Nataka nifike ma nini mabezi zangu hapo. Niangalie vitu zangu kidogo tutaongea. Poa, tutaongea. Poa. Au jaza mimi naweza bounce mbele ya watu. Ah, hata ukipita huko saa hizi kuwa huko saa labda ameenda usi. Sawa. Sawa sawa. Okay. Hey, take care. Okay. Wa. Sijaipatana mwanaume kama huyo. Kama ni kazi napewangwa kazi lakini hii nayo huyo mwanaume hapana. Ai. Wacha yeye aenda ngangane. Twende huko.
macho yangu naona vizuri ama nadanganywa? Hapa nimedanganywa. Huyu jamaa Kelvin, mambo vipi? Unaenda aje? Nikubaya. Ujamaliza maneno bana. Maneno gani? Wewe si tuliaga uchokozi? Mambo tulimaliza bana. Si mimi nilikuwa mishenzo. Mambo kwani unataka hii mambo ifike mpaka wapi? Sio tuliniweza, nilikuwa mgonjwa. Eh? Ulikuwa mgonjwa? Nilikuwa mgonjwa. Acha ni mtu anafanya wizi kwa wenyewe akiwa mgonjwa. Nilikuwa naiba zako. Singekubali ufanye hiyo maneno. Ni zako? Atu just trainua tu. Master alitufunza nini? Sasa wewe umeanza kugeuza martial art inakuwa ni kitu ya kuangamiza wengine. Fanya hivi. Sasa chenye alikufunza nataka unionyeshe saa hii. Sasa hiyo ndio nafanya saa hii. Wewe ndio unafanya? Eh. Kuja sasa unionyeshe. Kuja unionyeshe. Juu inaonekana amekufunza kuniliko mimi. Mimi ndio captain. Niko ready for anything. Kaa hii kitu nataka iendelee, itaendelea mpaka mwisho, mpaka mwenye ata give up, give up. Okay. But mazoezi yangu sita kutumia vibaya. I don't give up. Yeah. Sawa. Either correct you ama unicorrect. Okay. Sawa. Kuja basi tukorrectiane. Yeah, kuja. Kuja tukorrectiane. Nikwambia. Sawa. Nikwambia. Ni hivyo. Nimekubali.